Yo, new Aja Kihii, back with another hit, like I'm on heat. Producer gets a volume, yo escape suri. Tuanze na Calligraph Jones, bro, haunaga mistali. Rundi jimu kwe bouncer, mimi speed yagu uwezani. Ata hii goma labda usikiza na slow motion. Na usisa hao na bladhako meja, muabia mimi ni mzito kumriko. Yeah, producer, tuende verse 2. Bahame acha muziki akaenda kuadvertise uga. Na hata yeye mwenyewe hajauga. Nadia hunifiki, acha niachane na wewe juu najua utalia. Na Diamond afikishiwe habari. Sitaki kolabo yake. Acha kunisubua pale kwa DM. Aende akajoin siba wenzake kwa pori. Juu mimi hadioni. Hiyo basi imeisha. Twende next. Zaru itakuchukua 15 years kufika mahali niko. Na unitafute tufanye kolabo. Shida sioni kama utani afford. Juu mimi hulipwa na mamilioni. Na mimi si wa bei ya jioni. Juu nina lines mingi utadhani mimi ni zebra. Mimi ndo queen wa hii industry. Nyinyi wengine maskini. Kama kawa itatwende next verse. Najua mnashaga kwani goma haishi. Juu hamjadishi. Na mnanuka mandizi badala ya mandazi. Anyway, wacha nimalizie hapo juu kalamu imeisha rangi. Acha nikanunue ingine. Na sabino nakupenda.